Timu ya Kenya Harlequins ilipata kichapo chake cha kwanza msimu huu kwenye ligi ya mchezo wa raga baada ya kushindwa kwa alama 29-27 na timu ya Homeboys. Hii hapa mechi hiyo na matokeo ya mechi zilizochezwa hii leo. Ugani Roraka KCB iliwaleka Impala kwenye mechi ya kufana. Ni Impala walioanza na vitisho kukupata alama 5 kupitia Tom Lagat. KCB ilionekana kudua kwenye safu ya ulinzi na Impala walizidi kuwapa kazi ngumu. Mchezo kwao hutuzwa. KCB walionyesha utulivu kwenye mchezo wao na wakatumia fursa waliopata kupitia Hastings Nyariki, David Ndinda na Peter Mutai na hatimaye kushinda mechi hiyo alama 22-10. Kwenye mechi nyingine hii leo, Strathmoe walionyesha ubabu wao kwenye mechi yao walipoelemea mwamba. Strathmoe walianza na makali kwenye mechi hiyo na walipata alama za haraka mapema na kuacha mwamba wakijilaumu. Wanafunzi hao waliwanyuka mwamba alama 20-0. Vigogo Lunchbox Queens walirambishwa kwa mara ya kwanza msimu huu na Homeboys Ugani RFU alama 29-27. Ilikuwa ni pigo kwa Queens kwani Nakuru FC wako kileleni mwa ligi hiyo baada ya ushindi wa alama 29-10 dhidi ya Nundis mjini Nakuru. Western Bulls nao walipata ushindi wa kwanza tangu kujiunga na ligi hiyo walioshinda majirani Kisumu RFC alama 18-8 mjini Kakamega. Nicholas Mudimba, KTN Leo Michezo.